tokeni. Lakini ati si tu acha tuone vile unapika. Tokeni, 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 tokeni. Ai ai ati. Tamu, si reckon? Wasi, ni muscles zake. Muscles? Ako na muscles za kukanda chakula. Hai, sabu nione. Oh, siri ni bila na mix chakula. Apana. Wait, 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 wait. Ni venye na kata nyama horizontal akidance. Acha nione. Salit. Siri ndio hiyo. Imarisha upishi wako kama Maria. The new salad with a sprout for easy use, packed with omega 6 and 9 and vitamin A and D.